Jina naitwa Susan Dongo kutoka hapa Nyeri County. Mazishi imeisha, tumewazika Kiabao huko kwa kwanza, tumezika huko kwa kaburi za Muigai Kenyatta huko kwa nyumbani, ndo tumezika hiyo chama ya Jubilee. Majina yangu ni Gachero Wafade, mvuasi mkuu mjini Nyeri wa chama cha UDA, na siku ya leo tuko na furaha sana kuona venye pale Kiabao imeenda. Tumeona UDA imechukua usukani na hapa Nichelehe mjini Nyeri. Ile kitu tunasema ni kwamba tumeona masina yote imepelekwa huko, lakini mwananchi wa kaida ameamua wakati umevika Wajiko ndio apatiwe nafasi katika jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo timu Hasora tuko rede na hata mjini Nyeri na jamhuri ya Kenya tuko tayari kuunda hata serikali 2022 na mheshimiwa naibu wa rais Dr. William Samoei Ruto, na sisi zote ni wafuasi wake na tuko ndani ya UDA. Asanteni sana. Ushindi wa Kiabao imesema venye kutakuwa 2022. UDA lazima itengeneze serikali ya jamhuri ya Kenya, na Jubilee imefika mwisho, na wale mabroka wamekuwa hapo, watu tunajua sasa watu wanaelekea nyumbani. Kwa hivyo 2022 serikali ni ya UDA. Ponyo Dirago, kwanza nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa maana ametupea ushindi kule Kiabao, kwa maana Mungu amekuwa pamoja nasi. Na hata saa hii hapa Nyeri tunasema chama shauda kiko na mizizi mikali ndani mpaka ndani, na ndio maana tuko hapa kusherekea ushindi wa Kiabao. Kwa hivyo chama cha UDA tunasema ndicho kinasema mpaka 2022. Tuko nyuma ya naibu wa rais William Samoei Ruto. 2022 tunasema Mount Kenya region kwa ujumla, tuko hapo na hatutoki na hatubaduki na hatutishwi. Bwana mnasupport Ruto. Tunamsupport kwa maana tumeona yeye ako na vision ya watu ambao ni wananchi wadogo ambao wanafanya biashara dogodogo. Unaona hapa tuko na Hurubaro. Tunasupport maono yake kwa maana tumeona akishikilia Wajiko wa pale chini. Tunaachana na wengine kwa maana wametuzubua for a long time, lakini sasa tuko sawa.